Mada iliyoko mezani inahusu habari ya wana wa Yesu Kristo, na swali linasema, je, Yesu Kristo ni Mungu mwana au ni mwana wa Mungu? Karibu tuende pamoja, na mimi ni mchungaji Almodad Amos Yaragwila. Tulijifunza katika Zaburi 2 fungu lile la 7 kwamba Mungu Baba alimwambia Yesu Kristo, mimi leo nimekuzaa. Na maneno hayo yanafafanuliwa katika kile kitabu cha Matendo 13 aya 33, mahali ambapo Biblia inasema kwa Yesu Kristo kufufuka, ahadi ambayo Mungu aliitoa akiwapatia watoto wake kwamba mimi leo nimekuzaa ilikuwa imetimia. Jambo ambalo tunaomba tuliongeze sasa katika sehemu ya kujifunza maandiko matakatifu ni kwamba Yesu Kristo, wakati ahadi ile ilipotolewa ya kwamba mimi leo nimekuzaa, au ilipotolewa ahadi kwamba siku moja nitakufufua, wakati huo ndipo alipoanza kuitwa mwana wa Mungu. Ndipo alipolitwaa jina mwana. Utasoma katika kile kitabu cha Waebrania 1 fungu lile la 5, maandiko pale yanasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye kwangu atakuwa mwana. Kwa hiyo, wakati baba alipomwambia Yesu mimi leo nimekuzaa, ndio wakati ambao Yesu sasa alifanyika mwana, na ndio wakati ambao baba alianza kutoa hilo jina la baba kwa Yesu. Na hii ina umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu inatukumbusha kwamba tunapotaja jina la Yesu kama mwana wa Mungu, linatuchorea picha ya namna ambavyo Yesu alijinyenyekeza akitoka katika ile hadhi ya heshima kubwa aliyokuwa nayo na kutwaa hali ya mwili wa kibinadamu, hali ambayo ilimfanya kuwa mdogo zaidi na kuwa dhaifu zaidi, si tu kuliko Mungu Baba bali pia hata kuliko malaika. Alijishusha paka chini kabisa. Na hili tunaliona katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 2 fungu lile la 9 na lile fungu la 17. Pale Biblia ina maneno yafuatayo: ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti, amevikwa taji na utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Kwa ufupi, jina la Yesu kama mwana wa Mungu linatukumbusha mchakato mzima na mpango mzima wa namna Yesu alivyoacha enzi na utukufu, akashuka akijifanya mwanadamu na kutoa mwili wa kibinadamu, na hilo alilifanya ili iwezekane kwa yeye kufa msalabani, kwa sababu bila hivyo isingewezekana Yesu kufa msalabani. Sasa tunapomuita Yesu Kristo Mungu mwana, hapo kidogo walio wengi, wale ambao hasa huwa hawakubaliani na lile fundisho la Utatu Mtakatifu, huwa hawapendi kulitumia jina hilo na wanakwepa kabisa kutumia jina la Mungu mwana. Badala yake wanapenda zaidi kutumia jina la mwana wa Mungu, ambalo jina la mwana wa Mungu ni jina sahihi kabisa. Lakini pia nataka nikwambie kwamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu, jina la Yesu Kristo kama Mungu mwana ni jina sahihi pia. Sasa tusiongee maneno mengi, tuiulize Biblia. Je, kuna mahali popote katika maandiko matakatifu ambapo Yesu Kristo anaitwa Mungu mwana? Majibu ni ndio. Wapi? Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza na ile aya ya 18. Pale Biblia takatifu inasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha baba, huyu ndiye aliyemfunua. Tunahitimisha kwa kusema kwamba ni sahihi kabisa kumuita Yesu Mungu mwana, na ni sahihi kabisa kumuita Yesu mwana wa Mungu. Kila moja ina maana yake, na bila shaka umejifunza jambo fulani. Mungu akubariki. Tafadhali unaweza ukashare hii video na kuisambaza kwa marafiki ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini tusaidie kubofya button ya like na button ya subscribe. Inasaidia channel hii kukua na kufanya algorithms za YouTube ziweze kufanya ujumbe huu uweze kusambaa na kuwafikia watu wengi zaidi. Ni mimi mchungaji Almodad Amos Yaragwila.